Nataka niwaambie mimi na wenzangu ambao unaona hapa. Hatuna biashara ingine huku Rift Valley. Ile biashara tuko nayo ni ya kuangamiza hawa wakora. Kwa sababu ile kona tumewaweka ni mahali tumewaweka wale terrorists, wale wa Alshabaab. Hakuna tofauti. Mtu hapa asije akatuambia ati mila yake ni kuiba ng'ombe na kuua watu. Hakuna mila iko hapa. Hakuna chochote, hii ni ugaidi. This is terrorism and nothing short of it. So vile tumepigana na Alshabaab, hata hawa ni Alshabaab ya aina yake. And we are not ashamed to say that. Yeah. And mimi naomba tu wananchi muwe watulivu na wavumilivu. Na mjue sisi kwa upande wetu kama serikali, tuko upande yenu. Nasema hivi kwa sababu najua mkipata matatizo saa ingine mnalalamika. Na ni haki yenu kulalamika wakati mambo hayaendi vizuri. Lakini nawasihi ile malalamiko isije kufika kiasi ya kwamba ionekane ya kwamba wananchi na serikali wamekosana. Kwa sababu lazima serikali na wananchi tuwe pande moja ndio tuwezane na hao wakora. Ni kweli? We must work from the same side. Yeah? Mimi nikiwa waziri wenu wa usalama, ukiona OCPD wenu hapa, OCS na wale maofisa wengine wako hapa, sisi tuko upande wenu, upande wa wananchi.